Askofu Yuda Thadeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadri, watawa na wapendwa sana baba zetu UWAKA, mama zetu WAWATA na taifa lote la Mungu mliofika kuungana nasi siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wanaume wa Katoliki. Nikisemaga wanaume wa Katoliki naona kama niimbe. Wanaume. Wanaume wa Katoliki. Kwa kweli ni sehemu tu ya furaha na shukrani. Wanawake wa Katoliki. Kwanza napenda niwakaribishe. Karibuni sana katika viwanja vya Visiga. Hapa tulipo leo ni viwanja vya shule ya sekondari ya Sister Pauline Boma. Mwaka jana tulikutana hapa hapa Visiga, lakini upande wa pili wa barabara ambako ni maeneo au makazi ya walelewa wetu wa hatua ya tatu waitwao wanavizi. Karibuni sana, naamini wengine hawaelewi ninaposema wanovisi, ninaposema wakandidati, lakini leo nataka niwaeleze kwa ufupi. Nianze kwanza kwa neno la shukrani. Kwa niaba ya dada wadogo wote, napenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena katika mkusanyiko huu mkubwa baada ya kupita kipindi kigumu sana cha janga la corona. Na wakati ule naamini shule zilipofungwa wote tuliwaza kwamba mwaka huu UWAKA haitawezekana. Lakini pia si hilo tu. Mvua na mafuriko ya jana yalituadhisha kwamba leo haitawezekana. Lakini kama asemavyo nabii Isaya katika sura ya 55, njia zangu si njia zenu na mawazo yangu si mawazo yenu. Leo tunashuhudia kusanyiko hili kubwa. Tumekusanyika kwa namba isiyotegemewa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa makofi na nderemo. Basi tuendelee kumshukuru Mungu tukiwaombea pia wenzetu ambao bado wanalazimika kukaa ndani au kuto kupata huduma mbalimbali sehemu mbalimbali za dunia, tukimwambia Mungu asante na tukiwaombea wenzetu waweze kupita salama katika janga hili la corona. Shukrani za dhati nazitoa kwa mwashamu askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, baba Yuda Thadeus Ruwa'ichi. Umeacha shughuli nyingi ili kuja kushuhudia upendo wa baba zetu UWAKA. Licha pia ya jana kukwama katika mvua kubwa, lakini hukugeuza gari na kurudi nyumbani. Tunakushukuru sana. Uwepo wako umeipa uzito sana siku hii ya leo, na tumejisikia salama na kuonja upendo mkubwa sana. Hatuna maneno ya kusema isipokuwa tunakuahidi sala zetu za kila siku. Tunamshukuru pia baba kardinali ambaye pamoja na kushindwa kufika ametuma salamu za matashi mema. Tunaendelea kumshukuru kwa kuanzisha jambo hili ambalo sasa lina miaka 12. Tunamwombea kwa Mungu afya njema ya mwili na roho. Tunawashukuru pia kwa namna ya pekee mapadri wote mliofika kwa idadi kubwa kwa kusali nasi na kuthibitisha matoleo ya baba zetu. Tunaamini kabisa matoleo haya yasingefanikiwa bila baraka, idhini na hamasa zenu. Asanteni sana kwa upendo wenu mkubwa. Wapendwa baba zetu UWAKA, tunawashukuru sana sana kwa sadaka na majitoleo yenu makubwa kwetu. Hatustahili hata kidogo kupata majitoleo haya na sadaka kubwa, kwani tunajua kila mmoja wenu anavyokazana kujinyima kwa ajili yetu, na hasa katika kipindi hiki ambako uchumi umekuwa mgumu. Tunamwomba Mungu ajaze neema na baraka za pekee pale mlipotoa na kujinyima kwa ajili yetu.
Tunatoa asante pia kwa parokia ya Segerea bila kuzishusha zingine, lakini basi kama alivyosema, upendo na mshikamano wao uwe mfano kwetu. Tunawasihi wasichoke kutusaidia kama ambavyo kila mmoja anajinyima kwa ajili yetu. Mama zetu wa Wata na waumini wote mliofika kuungana nasi, tunasema asante sana kwa upendo wenu na uwepo wenu mahali hapa. Ifuatayo ni ripoti fupi ya maendeleo yetu. Lakini kama nilivyosema mwanzo, naomba nianze kwanza kwa kutambulisha jina na karama ya shirika letu, kwa sababu naamini kila mwaka kuna wageni wanaofika mahali hapa kwa mara ya kwanza. Shirika letu linaitwa Shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Assisi. Ni shirika la kijimbo lililoanzishwa na Kardinali Laureani Rugambwa mwaka 1987, ambapo ndipo masista wa kwanza waliweka nadhiri za kwanza. Tunaitwa Dada Wadogo si kwa sababu ni wadogo au wanene, bali kwa sababu ya karama yetu ya udogo na utumishi. Karama yetu inatokana na tendo la Yesu kuosha miguu ya mitume wake siku ya Alhamisi Kuu. Kila dada mdogo anaalikwa kuishi maisha ya kawaida na kutumikia popote anapotakiwa. Sisi ni dada wadogo pale tunapokuwa tayari kuwaosha watu miguu yao bila kujali tajiri au maskini, msomi au mjinga. Utume wetu ni hasa pamoja na kuinjilisha katika mazingira ya Dar es Salaam yenye makabila na dini mbalimbali. Mwanzilishi alitamani kupata masista watakaoweza kuishi kati ya Waislamu kwa kufundisha, kutibu na kuhudumia sehemu mbalimbali wanapohitajika. Mpaka sasa tunazo jumuiya 19, yaani jumuiya ya Segerea, Mbagala Mission ambapo ndio makao makuu ya shirika, Mbagala St. Anthony Makuka, Bupu Mkuranga, Mkuranga yenyewe pale parokiani, Kilimahewa, Kulasini, Visiga, Kibaha, Ostabei, St. Joseph, Arusha, Morogoro, Mwanza, Mtwara pamoja na Msimbazi. Ili kujiunga na shirika, unapaswa kuwa na ufaulu wa kidato cha 4 walau na D4. Mwaka huu tumebahatika kupokea vijana 16 kutoka pande mbalimbali za Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwani inaonyesha uhai wa shirika. Na ili kuwa mtawa ni lazima upitie hatua 4. Nakumbuka wakati fulani wao walipotutembelea waliuliza maswali kwamba mkandidati ndio nani, novisi ndio nani. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kutambulisha mkandidati ukoje, mpostulanti ukoje, novisi ukoje. Karibuni kina dada. Dada anapoomba kuingia katika shirika, anapokuwa bado nyumbani anaitwa mwaspiranti. Lakini pale anapojiunga tu anaitwa mkandidati. Kwa hiyo dada huyu aliyevaa t-shirt ya kijivu, yeye ni mkandidati, amejiunga mwaka huu. Kwa hiyo nguo zao rasmi anakaa Mbagala kwa miaka miwili kama mkandidati. Akifaulu katika mitihani na maisha, anavushwa katika hatua ya pili inayoitwa postulanti, ambayo ndio aliyovaa dada shati la blue, ambao wao wanakaa Mkuranga. Hawa ndio wapostulati na amisa naomba sawa. Hatua ya tatu ni ya huyu anayeonekana kama sista, kwa wengine msiofahamu unaweza kufikiri ni sista, lakini yeye bado sio sista. Anakuwa na kilemba kifupi, lakini pia hana msalaba, hana msalaba. Kwa hiyo hawa ndio wanaitwa wanovisi, ndio wanaokaa hapa Visiga, nyumba ambayo iko kule upande wa pili wa barabara. Asanteni. Basi lengo la kueleza haya pamoja na kuleta ufahamu kwa wasiofahamu ni pia kukuza miito. Kama alivyosema baba, lengo la siku ya leo ni kushukuru Mungu kwa miito ya dada wadogo
na kuotia moyo wale ambao wanahitaji kujiunga basi wanakaribishwa katika shirika letu au katika shirika lingine kwa sababu wito ni sauti ya Mungu ambayo inaongea na kila mmoja binafsi. Eneo hili la Visiga lilianza kama wale ambao walikuwepo tangu miaka ya juzi mwaka 2017 tulianza kujenga nyumba ya wanovisi na walifanikiwa kuingia mwaka 2018. Na mwaka 2018 tulijenga ile shule ya msingi pale lakini tulifanikiwa kujenga madarasa machache. Tunashukuru Mungu wanafunzi wanaendelea kusoma wakati tunajenga madarasa mengine. Mwaka jana tumeanza kujenga hapa 2019. Tunategemea mwakani shule inaweza kuanza kwa sala na sadaka zetu wote. Tunawashukuru sana kwa michango na sadaka ya mwaka jana ambapo mlituzawadia kiasi cha shilingi milioni 139,234.50 ambazo zote tuliingiza katika ujenzi wa jengo hili la sekondari. Jengo hili liko katika hatua ya kwanza, yani phase 1. Majengo mnayoona hapa, hapa tuliposimama ni jengo la utawala. Mkono wangu wa kulia ni jengo la maabara, library, kompyuta na jengo la bwalo. Mkono wangu wa kushoto ni madarasa manne kwa mkono mmoja mmoja. Na jengo lililo mbele yangu ni bweni. Tunategemea shule hii itakuwa bweni. Kwa hiyo hii ni awamu tu ya kwanza. Tunategemea baadaye kuongeza nyumba ya masista, kuongeza ukuta, kuongeza nyumba za wafanyakazi na mambo mengine mengi kwa sababu mkondo hautaishia hapo, madarasa yataongezeka. Lakini basi tunashukuru sana na tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia. Na jumla ya hapa tulipofikia tumetumia milioni 590. Kwa hiyo nyingine ni wafadhili kutoka nje, nyingine tunawashukuru sana baba zetu Uwaka pamoja na michango mingine ya dada wadogo ya ndani. Mafanikio mengine, tumefanikiwa kutengeneza mpango mkakati wa shirika wa miaka 10 ambao utasaidia shirika kwenda kwa malengo na vipaumbele. Shule ya msingi pia ya Sister Pauline Ngoma niliyoeleza na yenyewe imejitahidi kuongeza idadi ya wanafunzi. Mpaka sasa iko darasa la pili na ina wanafunzi 153. Kwa watu ambao wamewahi kwenda kutembelea eneo letu la Mkuranga huku, kule tulikuwa na mpango wa kujenga hospitali ambayo ina changamoto kubwa sana ya barabara. Lakini basi tunamshukuru Mungu mwaka huu Novemba tunategemea kuanza hospitali ile, tukiomba sana msaada wa serikali kwa sababu barabara bado ni mbaya sana. Tunashukuru pia siku ya juzi tuliweza kupata umeme hapa katika eneo la Visiga. Tunashukuru pia DAWASCO wametusaidia maji, ingawa ningeomba wale ambao wanafanya kazi idara za maji watusaidie kwa sababu bili ya kwanza iliyokuja ya maji ilikuwa 900,000. Kwa hiyo ilitupenda mpaka ile shukrani tuliyokuwa nayo kama tukarudi nyuma. Na tuliita tukawaita wale waandishi wahusika wakasema najua yamefungwa mbali mpaka yavuke upande wa pili wa barabara na vitu kama hivyo. Lakini bado tunaona kama mnaweza kutupa msaada tukatatua tatizo hili. Tunashukuru Mungu pia kuongezeka kwa wanashirika kwa sababu kama tumepata mwaka huu vijana 16, maana yake shirika limeongezeka na jumla pamoja na walelewa tumekuwa 151. Masista tuko 104, wakandidati wa mwaka wa kwanza na wa pili wako 32, wapostulanti wako 6, wanovisi wa mwaka wa kwanza na wa pili wako 9. Jumla 151. Katika mwaka jana 2019 dada zetu 6 waliweka nadhiri zao za kwanza na dada 5 waliweka nadhiri za daima.
Wawili walimshukuru Mungu kwa kufanya jubilei yao ya miaka 25. Tunashukuru pia kwa masista waliofaulu na kumaliza masomo yao, lakini pia tunao masista wanaoendelea na masomo. Tunaye sista mmoja anayeendelea na shahada ya pili ya elimu pale Sauti Msimbazi. Tunaye sista mmoja wa shahada ya pili anasoma UDSM. Tunaye sista mmoja wa shahada ya elimu yuko Jordan Morogoro. Tunaye sista mmoja wa shahada ya kwanza ya usimamizi wa biashara naye yuko Jordan. Tunaye sista mmoja anasoma shahada ya kwanza ya sheria yuko Jordan Morogoro. Tunaye sista mmoja anasoma shahada ya elimu na miradi yuko DIT Dar es Salaam. Tunaye sista mwingine anayesoma PhD kule Austria, pamoja na sista mmoja anayesoma CPA Morogoro. Basi changamoto tulizonazo, maanake kila kwenye mafanikio lazima kuwe na changamoto. Shule ya msingi haijamalizika, kama nilivyosema, tunajenga kwa awamu. Kadiri tunapopata kidogo tunaongeza madarasa. Basi kwa sasa kuna madarasa 5 na ni matarajio yetu kuongeza mkondo wa pili. Shule ya sekondari inahitaji ukuta. Kama nilivyosema, bado majengo mengi ambayo yatahitaji kuingia ndani ya eneo hili, na hivyo ukuta wake lazima uwe mkubwa, maanake majengo yote yawe ndani ya ukuta. Na tulipomwomba mkandarasi atengeneze bili au BOQ, alisema itafika milioni 293 ya ukuta. Basi tunakaribisha ushauri na mawazo namna ya kufanya, lakini basi eneo ni karibu eka 4 ambalo litazunguka. Na hapa kwetu Visiga, eneo letu ni heka zaidi ya 70. Tunashukuru pia tulipata mvua mwaka jana, lakini pia imekuwa changamoto kwa sababu eneo letu la Mbagala lilipata kitu kinaitwa